Hi guys, it's me, Wendy. It's Mama Dynah. I first time with Wendy. Yeah, so guys, welcome to our channel. Say welcome. Welcome. Wendy is Mama Dynah. Yeah. Wendy is Mama Dynah. Yes. The first time yesterday. Bye. Bye. Happy First Friday. Oh, happy Father's Day. Really good, you guys. Okay. So now, Dynah, how are you? Fine. Oh, you're fine? Fine. Unaitwa nani? Aitwa? Mama Dynah, mama. Wewe, ngoja. Wait, usionge. Aya. Unaitwa nani, mama? Mimi aitwa Wenja, mama. Wewe. Uyo anaitwa nani? Mama anaitwa, mimi naitwa nani? Wewe anaitwa Mama Dynah. Na jina ingine? Adina yako. Adina Shitake. What? Afuti, mama. Yes? Anaitwa Afuti kwa Shitita. Mimi? What's my name? Mimi naitwa nani? What's your name? My name is Wendy. What's my name? What's your name? Say, jina ya mama ni nini? Mama Dynah anaitwa nani? Aita mama. Mama Wendy. Mama Wendy. Na wewe unaitwa nani? Uyu toto anaitwa nani? Aitwa Mitu. Uyu? Uyu anaitwa nani? Sema ndio ukuwe good girl. Nataka kujipaka makeup. Makeup? Makeup ya nani? Ya black. How old are you? 2. Wow, you're 2 years old. Yes. Unaendanga shule? Sinja hapo kukunywa maji roundabout ona. Uko kwa roundabout kukunywa maji? Sinja wakia daddy. Oh, na daddy. Nendanga wewe. Na Baba Dynah anaitwa nani? Baba Dynah anaitwa Brian. Anaitwa Brian? Yeah. Na huyu toto anaitwa nani? Mimi anaitwa Dynah. Jina ingine? Ina yangu. Dynah what? Utu Testai. Na yu mama. Dynah, what's your other name? Jina kwa ingine ni nini? Mimi anaitwa Brian. Baba Dynah waitwa Brianya. Na wewe? Haita Baba Dynah Brianya. Oh, good girl. Kwa sema nini? Nini? Kwa sema nilikuwa nauliza? Dynah anaitwa nani? Baba Dynah. Oh, sawa. Na, unakumbuka ile siku ulijifungia kwa room? Unakumbuka ukijilokea kwa room tu hivi na kakukujia kwa window? Ndiyo. Alikuja aje? Alikuja kwa hii ogorito ikunyeshe. Unionyeshe? Alikuja kwa hii umba. Alikuja kwa na hiyo dirisha? Kwa hii hapo roundabout. Kwa roundabout? Ndiyo. Haya, kuja. Kuja tuendelee na story. Ata wewe kwa ongea api? Singilikuwa naongea kwa hile room ya TV. Haya, kuja. Kuja kaya hapa. Alafu. Hi guys. Nikuulize Dynah. Nani alishuka hii nywele smart? Mom ubist hapa. Ni mom? Mom ndo alikuwa anakushuka hapa? Ndio. Ndio unaka smart hivi. Wow. Alafu. Leo ulilala na nani? Leo nililala na Kevin. Dynah. Mbona unadanganya? Ulilala na Tevin. Ulilala na Tevin for real? Sio. Okay. Tevin ni friend yako? Tevin ni friend yako. Mama is a boy or a girl? Boy. I'm a boy. Girl. Mimi is a what? It's a fortune. Mama is a?
Farah. Mama, you. And Dynah is a? Baba. Mama, now you're not being a good girl. Dynah. No. Dynah is a good? Because Brianna. No, don't say that. No, because Brianna. What are you saying? I don't understand what you're saying. Aya. This socks near nani? Yeah, Dynah, mom. Ya Dynah. Ya Dynah ni mama linunua. Oh, ni mama likununulia? Yeah. Si mimi? Si. Si mama? Iwe uko si mam. Mam. Mama. Yes? Iwe uko si mam. Ni mimi kozi ni mam? Oh. Mama tesa du baka neka ya black. Wapi? Ushidwi. Nde leta neka. Makeup ama cutex. Aya, kapa nikulete nail polish. Leta makeup. Sawa, acha niende nilete makeup. Nilete makeup ya kuweka wapi? Ya kuweka? Hapa. Alafu, nani anakufunzanga ku dance ndio una dance TikTok? Hani. Hey, whoa, fanya whoa. Whoa. Gang gang. Gang gang. Did yes. Gang gang. Yes, gang gang. Nani alikufunza ku dance? No, she. Now it's too. Okay, now you're having a tantrum, yeah? Let her leg up. Unajua? Tutengeneze nywele kwanza. Unaona hapa ikae smart. Let her leg up. Ndio tukupake makeup. Si unaona hata mama nywele yake ni mbaya? Nani alikuoshea nywele? Mama. Nani? Mama. Si mama? Wewe ni mimi. Mama. Oh, ni mama alikuoshea? Ndio. Sio mimi? Mama. Leta basi nikushikie hapa ndio sisumbue kichwa ya Didos. Wewe ni Didos? Didos ni nani? Dynah. No. Avuvila Dion. Avuvila. Imbuhila Dion. Wow. Avuvila Dion. Dion, uko na simu? Ah. Oh, unatumianga simu ya nani? Oh, si. Mama taka makeup. Nakuleta. Yo ni nini unapaka? Haikui purple. Imekuwa hapa. Wow. We're using this. Okay. Oh, still makeup. Yeah. Unko taka kupaka makeup? Nani alikufunza kupaka makeup? Iyo, di. Ni Nodi? Nodi alikufunza? Ay, Dynah, you're lying. Is Dynah lying? Wow. It looks cute. Makeup. It's makeup that's cute. It's not Dynah. Dynah is a cute baby. Aya, imetosha sasa. Wow. Mwah. I love you. Love you. Aya, leta tufunge. Ukapu ujifunge. So, unajua kufunga? Aya, funga. Dynah is a good? Bye. Tevin is a? Tevin. Good girl, boys. Who is a boys? Tevin is a boy. Ani uko purple ona. Uliko nataka ikae purple. Wow. You're so cute. Imekuwa purple. Tevin is a boy. Na mom? Mom is a? Mom is a boy. Mom is a boy? Oh no, situate tena unu naribu. Nataka kupaka wale. Ah, paka mimi basi. Wata ikupeka tu. Wata ikupeka. Imetosha? Aya. Aya, imetosha.
Yay! Lena, we sing a song. Do you want to sing a song? Oh, it's a cool bubble. I love you. You love me. We are happy family with a great big hug. What are you talking about, Mama? I love you. Are you happy? I love you. Hug. I say kiss to you. Mwah. I say you want me too. Oh, thank you, Mommy. I love you too. I love you too. Okay, Mama. Mama, count 1. 2. Mm-hmm. 3. Yes. 4. Yes. 4. Mm-hmm. 7. Mm-hmm. 4. Yes. Oh. 5. Mm-hmm. 6. Mm-hmm. 7. Mm-hmm. 8. Mm-hmm. 9. 10. It's peanut cup. Ona itakuwa, itaribika, funga sasa. I only told you put a little. Just a little. But you look so cute. Mwah. I love you. Mm-hmm. Mommy. Mm-hmm. Oh, Goda. Uko sawa sasa. Usipake tena. Funga kwanza. Hii! Acha nione vile inaka. Mama kufunga vizuri. It's okay now. We love you. Mm-hmm. You want me. Mm-hmm. If you happy Halloween. A good way. Cause I can kiss you. Mwah. Oh, just. I want to go to Baka. Oh, many Baka. I love you. You love me. You happy for Lily? I go quick. Is she happy and you know it? Clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, say amen. Amen. If you're happy and you push. Oh, okay. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, stamp your feet. Yay! Happy when you clap on. Ah, tunafaa kuangalia kamera. Stamp your feet. Is you happy and you know? Is you happy when you're tapping feet? Hooray! Oh, is you happy when you're shooting? Hooray! If you're happy and you know, say hooray! Is you happy when you're shooting? Amen! Is you happy when you're Amen. Is you happy when you're shaming? Amen. Is you happy when you're shooting? Hooray. Is you happy when you're shooting? Hooray. Is you happy when you're shooting? Is you happy when you're shooting? Yay! Didos! When did Didos? Didos, Mama. Yes? Wendy, they're boys. They're not boys.
Kujo niambie. Mama. Huyu ni nani? Huyu. Huyu. Huyu Candy. Ah, ni Auntie Candy. Auntie Candy. Na huyu? Auntie. Ta. Nani? Auntie Sharon. Auntie Sharon. Yeah, na huyu ni nani? Wewe. Uni mama. Na huyu? Auntie Daria. Auntie Daria. Wow. Kamu li atitaria wa huko? Sinjo. Ah. Wewe kuwenda Mombasa. Nilikuwa nimeenda Mombasa. Kuwenda Mombasa white. Ya Mombasa ya white. Yeah. Oh, na nikakuacha? Oh, sikuacha. Sikuacha. Nilibeba Dynah. Ele, ulibeba mimi. Mimi likuwa kubwa. Oh, ulikuwa umekuwa mkubwa. Sinjo kulikuwa mkubwa. Huko Mombasa. Ah, yeah. Come and say bye bye. Say thank you for watching. Of course you watching. Thank you. Mwah. Mwah, we love you. I love you. Tutumia I. Sema have a nice day. Tutumia I. Tutumia yo. Ambe have a nice day first. Tunga leta I yake. Okay, now we're throwing a tantrum. Thank you so much for watching. I hope you guys, this video brings joy to you as it brings joy. Kuna mtu na kio, amebeba kwa kiondo.